Safiri, si ati mnaombea tu washirika wa hili kanisa ama wenye wako hapa, wale wenye wanapita njiani saa hii, hao ni wasafiri. Wakue wako hapa Bungoma, wakiwa Nairobi, wakiwa wapi. Na pia mnapoombea waimbaji, msifikirie huwa mnaombea nyinyi peke yenu. Mnatuombea sisi tukiwa ndani. Sisi pia tunapata hizo baraka. Nikiritaya nikiritaya kwa hii muziki ingine, nataka nifungue kanisa kubwa hapa town. Yes. Na mimi mwenyewe nishika microphone. Ni ubiri injili na tena ninaimba. Amen. Bwana asifiwe.